Unajua lazima upigwe 4K 2.5 1.2. Unita simchuki. Unita unajua mtu wetu akigrow. So si enmity ni mtaenda naye. The source of the enmity. Huyo unajua mtoto akigrow ana kuna huyo ana grow bado. Mtoto akiwa adole. Unaacha grow. Akisha pita hiyo ni ndio mpate. Sasa yako adole hata siwezi nini so acha grow. Joshua, kina Moses, Abraham, It is biblical. Rudi ile position upite mara moja lakini usipite speedy ndio tuweze kuona vizuri. Haya, rudi upitie tu hapo. Enda. Ah, perfect. Which side? Pick the front. Stand by. Jay hapo sawa. Stand by. Aya music. Aya pose action. Akini counter kwenda lakini uendi pose. Evo, nice. Cut, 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 cut.